Game leo imeisha 2-2 mpo Medro. Nilikuwa nauliza, are you satisfied na level ya fitness yenye umeona kutoka kwa wachezaji before msimu uanze? Yeah, wana try, although we are not 100%, we are about 75%. Because that's what you lack is much fitness. Because ukicheza game kila wiki, wana build that confidence, wana build that much fitness. But sahi bado iko low kidogo because that says it frequent. So inapatikana, unacheza game kama ya leo. Then utakaa utapata timu kama nyingine, but utapata timu ambayo ina pressure kama police. So hizo ndio sasa, hiyo ndio undoing. But tukiweza kupata ligi kiendelea, kurekebisha itakuwa mzuri. Okay, sawa sawa kabisa. Alafu kuna department yenye mna look ku strengthen specifically vile transfer window imefunguliwa sasa hivi? Nafikiri tuko sawa, tunangangana wale tuko nao, ataendelea kufanya kazi yao, ni wewe wenyewe wajikakamue na wajitokeze wacheze vizuri. So kila mtu atapata chance yake kama leo. So lakini usipopata yako, ukipata yako usipoitumia, utakaa nje, so angalia wengine wakicheza.